Kina mama ni moja ya kundi la watu ambao wanapambana kuhakikisha wanapata riziki maishani. Wengine wanapambana wenyewe, lakini wengine hujiunga katika vikundi mbalimbali ili kufanya miradi mbalimbali ya kuwasaidia kiuchumi. Nikukaribishe katika makala ya leo. Mimi ni Sifelo Siungolo, fuatana nami mpaka mwisho. Nimesafiri, nimefika wilaya Bariadi, kijiji cha Nyangokolwa, katika kongamano la wanawake wa Adventista wa Sabato. Na hapa nakutana na akina mama ambao licha ya kufanya kazi ya Mungu, wanajishughulisha na kazi za mikono zinazowapatia kipato katika maisha. Hapa nakutana na mama mjasiriamali ambaye anashiriki kazi mbalimbali ikiwemo kushona mashuka, mazulia pamoja na kutengeneza ubuyu. Ninamshukuru Mungu kwa uwepo wa mkutano huu, mkutano wa akina mama, kongamano hili. Nimefurahi sana na nimefurahishwa na hili kongamano. Lakini pia ninaweza nikashukuru kwa ajili ya redio yetu hii ambayo imekuja kwa ajili ya kutuangalia kazi zetu tunazofanya, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kuweza kupata ujasiri wa kuweza kufanya biashara ambazo tunazozifanya. Mimi ninashughulika na kazi ya kufuma mashuka pia makanyagio, lakini pia ninashughulika na shughuli ya kutengeneza batiki, nashughulika na shughuli ya kutengeneza ubuyu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa ujuzi huu. Ujuzi huu kweli ni mzuri, umenipa faida katika familia yangu, lakini pia ujuzi umenipa faida katika kanisa letu. Inanisaidia katika kanisa kuweza kutoa zaka na sadaka, lakini pia hata michango ya kanisa sipati shida. Lakini katika familia ninamshukuru Mungu kwa sababu ninao watoto. Watoto nahudumia na familia yangu naihudumia vizuri kupitia kazi hii ninayoifanya, kazi ya kushona mashuka. Haya mashuka ninachukua vitambaa ambavyo mafundi wanakata, wanabakisha. Wakibakisha, mimi ninachukua vile vipande, ninakuja ninavikata vizuri, ninaviunga kama unavyoona lile shuka pale. Lakini pia ninachukua tena yale mabaki, ninashona yale makanyagio kama kanyagio unapoliona pale, ninatengeneza kanyagio, ninauza kwa bei nzuri, ninapata faida nzuri. Kwa hiyo sipati shida katika jamii. Jamii pia wanamuona Mungu kupitia kazi hizi kwa sababu sio mnyimifu. Mama huyo sio mnyimifu, anahakikisha anawasaidia wenzake kupata ujuzi alionao. Jamii tunashirikiana nao, anayependa kujifunza kazi hii anakuja, ninamfundisha, iwe kutengeneza ubuyu, iwe kufuma mashuka, kutengeneza makanyagio. Wanajamii baadhi wameweza kufanya hizi kazi na pia zimewapa manufaa katika familia zao. Wanashukuru, pia wanamshukuru Mungu. Na waumini wengine wapo hapa wameweza kuzifanya hizi kazi. Hivyo
mtangazaji, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ujuzi huu alionipa. Hapa tufahamu mwanamke aliyepo kanisani anayefanya kazi ya Mungu anawezaje kujikwamua na umaskini? Mwanamke aliyeko ndani ya kanisa anatakiwa kuwa ni mjuzi. Tuna ujuzi mwingine, kwa mfano chama hiki cha kina mama. Chama cha kina mama tunawasaidia kina mama hata jamii kuwafundisha ili kuweza kupata vipato. Kwa mfano kama nilivyoelezea hapa kwamba ukijifunza kazi hizi hauwezi kujuta, kwa sababu hautapata shida. Matumizi utapata, zaka na sadaka utapata, lakini pia hata pesa ya kujikimu na matatizo mbalimbali unaweza ukapata. Kwa hiyo katika familia zetu haileti shida. Ukijifunza hii kazi ukaipenda, hauwezi kujuta. Mama huyu amebarikiwa vipaji vingi, na hapa anatupa elimu juu ya kutengeneza ubuyu na faida zake. Ubuyu huu ninaotengeneza una faida, tena una faida nzuri. Kwa mfano, ninanunua kilo moja ya ubuyu. Ninaponunua kilo moja ya ubuyu, ninakuja nanunua kilo moja na nusu au mbili za sukari. Nikiandaa ubuyu wangu, nikauchemsha vizuri, nikakoroga, lakini pia nikimaliza na mwaga lile donge kwenye beseni. Pamoja na hayo nikakata vizuri kama vipande vinavyoonekana. Naweza nikatoa vipande 100 au ninaweza nikatoa vipande 95. Ndani ya ile gharama niliyotumia kununua sukari na kununua ubuyu, nikija kuangalia pale gharama niliyotumia na faida ninayopata, ninapata faida kubwa sana kupitia huu ubuyu wa tofali. Lakini pia ubuyu wa unga. Ubuyu wa unga ninapotokotesha ile sukari na maliza na koroga. Nikimaliza kukoroga, nikija kufunga kama unavyoona nilivyofunga kwenye vifungashio, ninaweza kutoa pisi 90 au pisi 85. Hivyo inanipa faida kubwa. Hapa anatoa mbinu za namna ya kujikwamua na umaskini. Tunaweza kujikwamua na wimbi la umaskini tu tunapowe kuwa na utayari wa kuweza kupokea mafundisho yale tunayofundishwa. Unaweza ukafundisha ya kwamba mimi nikiwa maskini nikakubali kupokea mafundisho ambayo ninayofundishwa hapa kanisani, au mafundisho ninayoweza kuyapata huko nje kwenye semina mbalimbali, nikiyashika vizuri na nikayafanyia kazi, ninaweza kujikwamua na umaskini. Mtazamaji, kongamano hili limekuwa na faida, kwani wanawake waliokusanyika hapa wamekuja na vile wanavyovifanya, jambo ambalo linawapa fursa ya kujifunza kila mmoja kwa mwenzake. Na hapa nakutana na mama ambaye ni mtaalamu na mjuzi katika kutengeneza majiko ya udongo na viungo vya udongo. Anatupa uzoefu wake hapa. Kwa jina ninaitwa Susana Wilson Harage, ni mshiriki wa kanisa la Nyangokoro, ni shemashi mkuu wa pande wa kike. Niko hapa kwa ajili ya kongamano la idara ya wanawake. Na tupo hapa kama tunavyoonekana, tumeleta biashara zetu kama wajasiriamali. Mimi nimekuwa mjasiriamali wa siku nyingi, lakini nimesajiliwa hata halmashauri, najua nimesajiliwa mwaka jana tarehe 9 mwezi wa 8. Nimesajiliwa kwa ajili ya kutengeneza majiko haya, viungo vya maji, hata pia viungo vya kupigia mboga. Kuna jambo lililomfanya mama huyu kufanya ujasiriamali huu? Ilinibidi nijikite katika ujasiriamali wa kutengeneza viungo na majiko. Pindi wanafunzi wa shule walipokuwa wakihangaika, watoto wangu, kuna mama mmoja akaja akanishauri, ukitaka kufanikiwa kusomesha watoto, njoni kufundishe ili upate unafuu wa kusomesha watoto. Nikaanza kujifunza, nikaanzia viungu. Baada ya kuanzia viungu, mama yule akanishauri, hebu tutengeneze majiko ya udongo ili tuone kama hayatauzika. Tukaanza kutengeneza majiko ya udongo kwa kutumia mikono. Lakini baada ya kutumia hayo majiko kutengenezea mikono, kuna shirika moja likaja kutuona pale ambapo tulikuwa tunatengenezea, likatushauri lituletee vyombo vya kutumia. Mpaka sasa haya majiko hatutumii mikono, tumeletewa na shirika moja linaloitwa la SNV. Tunatumia vyuma kwa ajili ya kufyatua haya majiko matano.
Sio kwamba anaipenda tu kazi yake, lakini pia amefaidika nayo hasa katika familia yake kwa kusomesha watoto na pia anatoa ushauri kwa akina mama wenzake. Kwa kweli utengenezaji wa viungo na majiko ninayo faida kubwa ambayo imepatikana katika familia yangu. Kwanza kulialia kule kwa mahitaji ya watoto wa shule kama ada kumepungua sana. Hata hivyo ninaye binti anayesoma chuo kule Dodoma. Siku hizi hana shida ya kulia kwa ajili ya ada, maana imekuwa msaada mkubwa. Hata shirika lililonifadhili linanichukua kwenda semina, linanilipa, ninatuma ada. Kwa hiyo nina faida kubwa kwa ajili ya majiko haya na viungu pia. Wanawake ni wengi walio na shida na wanaolalamika na wanaolia. Hata kujaribu kuwasaidia mara pengine ninashindwa, maana si mmoja wawili ni wengi. Kitu ambacho nimewashauri, ninawaomba, nimeshawaomba na tayari wengine wameshaanza ili waweze kujiunga na kikundi hiki tu, ili tuweze kutengeneza, ili kupunguza kilio katika familia zetu hata jamii pia. Mama huyo licha ya kwamba anatengeneza viungo na majiko, yeye pia ndiye kiongozi wa kikundi chao ambacho kinafanya mambo mbalimbali. Tufahamu kidogo kuhusiana na kikundi hiki, nini wanafanya hasa? Kikundi hiki kinapatikana Halmashauri ya mji Bariadi Nyangokorwa, kata ya Nyangokorwa, mtaa wa Nyangokorwa Center. Kikundi hiki kinafanya kazi nyingi. Tunatengeneza viungu, majiko na viungu vidogo vya mboga. Hata hivyo, hatuwezi kurudi nyuma kwa ajili ya kilimo. Tumelima vitunguu, tumelima mahindi pia. Faida ni nyingi. Kulialia katika familia zetu kumepungua sana. Hata jamii tunaisaidia. Tumewahi hata kusaidia kata yetu kuiunga mkono, maana ofisi ya mtendaji kata anataka kujenga, tumechangia mifuko ya sementi 5. Kikundi hiki kinaamua kukusanyika na kupata mkufunzi wa kuwafundisha upishi wa keki. Ninaitwa kwa jina, naitwa Helen Mahela. Ni mtaalamu wa kutengeneza keki. Na hapa niko kwenye darasa ambalo ninaelekeza namna ya uokaji wa keki. Na hapa katika meza hii kuna vifaa ambavyo vinatengeneza keki. Na nikianza kimoja kimoja, nina maji ya kunawa. Kabla hujaanza kutengeneza keki, unatakiwa unawe. Maji yako hapa. Maji yako hapa. Ninanawa kwa ajili ya kutengeneza keki. Tayari ninanawa. Na moja kwa moja hapo ninachukua chombo changu ambalo ni chombo ambacho kuna mwiko wa kukorogea. Na vile vile nina unga huu hapa. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho nitaanza nacho, nitaanza na mafuta. Mafuta haya nitachota, nitaweka humu kwenye chombo cha kukorogea. Na baadaye nitachukua sukari ndio hii. Na baada ya kuchukua sukari, nitachukua mayai ambayo ndio haya hapa, na nitafanya mkorogo wangu. Nitakoroga mpaka nihakikishe mchanganyiko wa mafuta pamoja na sukari na mayai umeshakolea. Na pale nitakapomaliza hapo, ninachukua unga wangu wa ngano. Nitakapomaliza hapo, nitakuwa na mimina kidogo kidogo na koroga. Na baada ya hapo ya kumaliza kukoroga, vipimo vyangu vinakuwa tayari. Ninachukua kitu kimoja ambacho kinaitwa limao. Ambao limao hii ina maana ya kwamba nitakwangua kwanza hivi na kwangua haya maganda yake. Na nitakata limao langu kama hivi ninavyokata hivi. Baadaye nitakamulia kwenye mkorogo wangu huu wa mchanganyiko wa blueband pamoja na maji na sukari na mayai. Na ndipo hapo nitaanza tena kukoroga. Nitakoroga, nikoroge.
mchanganyiko unakuwepo wa maji, mafuta, unga, mayai na sukari. Vile vile sasa mkorogo wangu utakuwa umekamilika kabisa. Nitachukua kitu kinachoitwa hii chapa mandazi. Nitachukua kijiko kimoja kulingana na vipimo vyangu vya unga. Nitaweka kwenye mkorogo wangu. Nitakoroga tena mchanganyiko wa ile chapa mandazi, nitakoroga. Na baada ya hapo sasa mkorogo wangu utakume. Nitachukua vyombo vyangu ambavyo ndivyo sasa vyombo vya kuokea. Nitachukua nitamimina sasa nani yangu. Nitamimina hapa. Nitachukua kwa kumimina, nitamimina. Nitajaza vyombo vyangu hivi vitatu. Na baada ya hapo sasa, baada ya kumimina, nitakuwa nimeshawasha moto tayari. Kuna jiko liko hapo. Chini ya sufuria kwenye jiko kuna mkaa ambao utakuwa unawaka. Alafu kwenye sufuria, ndani ya sufuria kuna mchanga. Na maana ya mchanga ni kupoza ule moto usiwe mkali, ili kusudi keki yetu ikaungua. Na baada ya kukalisha sasa sufuria zangu hizi zenye mkorogo mzuri hizi, nikazikalisha, nikakalisha vizuri vizuri hivi, basi nitachukua mfuniko ambao ni safi, nitafunika. Na baada ya kufunika, nitachukua chombo cha kuipulia moto. Nitaipua moto wangu vizuri hapa. Nitapalia kwa juu. Na moto nitausambaza vizuri. Nihakikishe kwamba lile joto lililoko chini ya sufuria langu au chombo changu cha kuokea, nitahakikisha uko sawa na ule ulioko juu. Na hapo sasa nitatulia, niache sasa keki yangu, sasa mkorogo wangu uko tayari kwenye oven, ukiendelea kupata moto vizuri, vizuri. Na baada ya dakika chache, ambazo ni dakika kama 45 hivi, nitakuwa nimeshaivisha keki yangu na kuipua. Tayari, takuwa nimeshapata keki yangu nzuri, ambayo tayari, nitaiweka pembeni, ipoe. Na baada ya kupoa sasa, kabla sijaipeleka sokoni, nitahakikisha nimeipamba. Na vitu vyangu vya kupambia viko hapa. Nitachukua sukari hii hapa. Hii sukari inaitwa icing sugar. Icing sugar ni kwa ajili ya kupambia. Na baada ya hapo sasa nitafanya mkorogo wangu. Mkorogo wangu sasa nitakoroga. Hii sukari nitamimina. Alafu nitaleta maziwa kidogo au blueband kidogo. Nitakoroga ule mkorogo na koroga. Alafu nitaleta rangi. Hii ni rangi ya chakula. Rangi hii ya chakula hii ni kwa ajili ya kuifanya keki yangu ipambike. Tayari nitakoroga tena. Nitakoroga, nikoroge kuchanganya ile mchanganyiko wa sukari pamoja na maziwa. Nikoroge. Baadaye sasa nitaingiza kwenye chombo fulani cha kupambia, mashine ya kupambia. Sasa nitaipamba keki yangu hapo, tayari itakuwa imeingia sokoni. Faida ya wanawake kujifunza namna hii ni kujikimu namna ya mahitaji, ni kujipatia kipato ili kusudi katika familia zao wasiwe na uhitaji ambao unaweza ukawafanya kuwa kama wakina mama wahitaji, maskini. Kwa hiyo wana keki hizi ni keki ambazo zilizo na gharama. Kwa mfano kama keki moja ambayo iko katika usawa kama wa sufuria namna hii, unajipatia pato la shilingi 100,000. 100,000 hii inakufanya tusomeshee watoto wetu, tujipatie mavazi, hata hivyo na kupata mapato ya kutoa zaka na sadaka. Na vile vile hata mavazi na kujikimu katika familia. Mkufunzi huyu wa keki naye anaeleza namna ambavyo biashara hii imempatia faida, na hapa anaeleza. Faida ambazo nimezipata kulingana na upishi wa keki
nimesomesha mtoto wangu mpaka chuo kikuu. Na vile vile sipati shida hata mahitaji ya kifamilia. Na vile vile imenifanya nijenge nyumba ya vyumba 7 kulingana na upishi wa keki. Na vile vile inanifanya hata matumizi labda nikiugua natibiwa bila wasiwasi. Na mahitaji mengine ya lazima. Natoa wito kwa wanawake wote kujihusisha na vitu vya ujasiriamali. Ili kusudi wanawake tusiwe watu wa kubaki nyuma na kuombaomba. Na tusiwe watu ambao ni wakulialia tu wakati wote. Wanawake tukijitokeza katika vitu vya ujasiriamali namna hii, tunakuwa ni wanawake ambao tulio na uhakika wa maisha. Na kuifanya familia yako iwe isiwe ya kulandalanda, hata watoto wako kuwafanya kuwa keep busy. Hata katika kuwasomesha watoto wanasoma bila shida. Hata baba mwenyewe anakuwa ni mtu ambaye hana haraka sana na utafutaji wa hapa na pale. Ni kumsaidia mzee awe na hali nzuri, na yeye awe na kumpunguzia ule ukasi wa ubize sana katika utafutaji wa mali. Waliojifunza wanaeleza namna watakavyofanyia kazi mafunzo hayo na kuahidi kumtolea Bwana sadaka mbalimbali katika vipato vyao. Mimi naitwa Rehema Edison, ni mshiriki wa kanisa la Miembeni, mtaa wa Nkololo. Nimebarikiwa sana na nimefurahishwa sana na kipindi hiki. Nimefurahishwa sana na utengenezaji wa keki. Ni kitu ambacho kimenifurahisha kwa sababu nitakapokifanyia kazi kitaongeza kipato kwa familia yangu. Nitaweza kusaidiana na mume wangu katika kuitunza familia, kusomesha watoto, na hata pia nitaweza kuliwezesha kanisa langu. Nitatoa michango ndani ya kanisa, nitatoa zaka na sadaka. Kwa hiyo nimepata katika mkutano huu, nimepata kitu ambacho ni manufaa kwangu, kitaleta faida kwangu, kwa kanisa na kwa familia pia na kwa jamii. Ninawaomba wanawake wenzangu ambao tumejifunza upishi huu wa keki, twende tukaufanyie kazi huko tunako kwenda. Tutapata faida na manufaa, tusiwe watu wa kukaa. Ule ujuzi ambao tunaupata tuutumie kwa ajili ya kusaidia familia zetu. Tusiende tukabweteka na taaluma hii tuliyoipata, tukaifanyie kazi na hatimaye tuweze kuwezesha familia zetu, na hata tusiwe tegemezi kwa jamii katika familia na hata ndani ya kanisa. Na nina imani kwamba wanawake kama tutayachukulia funzo haya ambayo tumeyapata hapa, hatutakuwa tegemezi, hatutakuwa ombaomba, tutakuwa wanawake ambao tunajitegemea na tutaleta manufaa makubwa katika jamii, kwa familia na hata ndani ya kanisa pia. Nimshukuru sana mkufunzi ambaye amekuja kutufundisha, mama yetu Mama Mahela. Bwana ambariki, azidi zaidi kuendeleza ujuzi huu kwa wanawake, ili wanawake tuinuke, tusiwe wategemezi. Wanawake wa Kiadventista wa Sabato tunapoinuka, tunaweza kuleta moto hata kwa wengine pia. Bwana ambariki mkufunzi wetu. Amina. Na hapa mkurugenzi wa idara ya wanawake Thousand Years Conference, Martha Zakaria, anaelezea kuhusu idara hii na anamalizia kwa kauli mbiu ya mkutano huu ya kibabe kabisa. Katika idara hii tunayo mambo manne makuu ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato. Idara ya wanawake inajihusisha na kuunganisha wanawake kuwa kitu kimoja, kuondoa matabaka yaletwayo na ukabila, yaletwayo na rangi, yaletwayo na rika, yaletwayo na kijamii au lugha. Tunawaunganisha wanakuwa kitu kimoja, maana wote tu wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini namba mbili ni kuachia moyo wanawake katika safari ya Ukristo kama washiriki wa kanisa la Mungu katika ulimwengu huu na wanafunzi wa Yesu Kristo. Ili na wao baada ya kumpata Yesu, ina maana walipata kitu chema, wawaambie wengine juu ya habari za Yesu Kristo, yeye aliye Bwana Mwokozi, Muumbaji na mponyaji, na yeye ndiye atakayekuja kutuokoa katika ulimwengu huu. Lakini changamoto nani? Namba tatu, yani kanisa linajihusisha kupitia idara hii ya wanawake kutambua changamoto kuu 6 ambazo zinazowakabili wanawake. Moja ni kama ujinga, kutokujua kusoma na kuandika, au anafahamu kusoma na kuandika anabaki kubweteka. Kwa hiyo anapobaki kubweteka,
unakuwa ni ujingu unaomsumbua, maana matokeo yake atakuwa ni muhitaji na golikipa. Lakini namba mbili ni kuachia moyo wanawake. Wanawake tunayo mambo mengi yanayotupata, athari nyingi zinazotupata hata hata kufanya wakafikia katika kupata athari za kisaikolojia. Basi mwanamke anashindwa, wakati mwingine anaonekana kama ni mweu fulani au amechanganyikiwa namna gani, kwa sababu ya changamoto anazozipitia katika familia, aidha kwenye jamii, kwenye ukoo, hata mazingira yale anayoishi. Lakini tunawatia moyo kulingana na makundi yao tofauti tofauti na changamoto zao wanazozipata tofauti tofauti. Ujinga. Pili, unyanyaswaji au kunyanyasa. Wakati mwingine wanawake tunakuwa wanyanyasaji ndani ya nyumba. Wakati mwingine sisi wenyewe tunasababisha kunyanyaswa, tunanyanyaswa, au wakati mwingine tunanyanyaswa kwa kuonewa, kwa sababu ni jinsia ya kike. Lakini tunawafundisha kwamba Mungu alituumba sisi ni kitu kimoja. Tunapaswa kuondokana na unyanyasaji au kunyanyaswa kwa tabia mbalimbali. Namba 4, uinjilisti. Kauli mbiu yetu katika kongamano hili la wanawake ni mwanamke Mwadventista kanda ya Nkololo, chinga chinga la Yesu. Mwanamke Mwadventista kanda ya Nkololo, chinga chinga la Yesu. Mwanamke Mwadventista kanda ya Nkololo, chinga chinga la Yesu. Mwanamke Mwadventista kanda ya Nkololo. Mtazamaji, mwenye macho haambiwi tazama. Tumeona namna kina mama wengine wanavyojikwamua na umasikini. Na wewe amka, usikubali kubaki nyuma. Mimi ni Sfeli Lucy Ungolo, niweke nukta hapa kwa miadi ya kukutana na wewe katika kipindi kijacho. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.